Zima Kenya na pia kutoka hapa kanisa ya Calvary kwa siku ya leo. Ujumbe wetu ni kwamba Kenya haiko sawa, na tumeona shareholding yenye tuliambiwa imeathiri sana sehemu ya Mount Kenya. Na tumegoja sana, huu ni mwaka wa pili, tumegoja sana, tumepata hakuna tumaini katika serikali ya Kenya Kwanza. Na hivyo tumesema kuanzia leo, sisi watu wa kutoka Mlima Kenya hatunyamazi tena. Mkutano wetu wa leo tumesema hatuogopi tena mambo ya kutishwa, hatutaki. Ni vizuri Kenya ikomae kisiasa na watu wakubali kuambiwa. Tumeona utawala wa watu kukataa kuambiwa na kusema kila kitu kwa mambavu, bila kusikiliza hata koti, bila kusikiliza kanisa, wala kusikiliza mtu yeyote mwanasiasa. Serikali lazima ikubali kukosolewa wakati haiko sawa. Na kama kanisa, sisi tutaongoza kukosoa. Mahali kanisa imeenda kwa kitanda kimoja na serikali ya Kenya Kwanza, itapotoza wa Kenya. Mm. Itakuwa ni hatari sana, yes, kwa kanisa kuenda kitanda na serikali. Mm. Pia tunasema hivi, sisi tutatetea ile msemo wetu wa shilingi moja, mtu mmoja na kura moja. Na hatujaagiza wengine kutolewa pesa zao. Mm. Tumeagiza sisi tupewe zetu. Mm. Ni dhahiri kwamba kisiwa hiki cha Mount Kenya kimeachiliwa every tax to be collected from here. Na kama kodi inatoka huku kwetu, ni lazima kodi irudi huku kwetu kwa usawa. Watoto wetu wapate basari, barabara zetu zipate kutengenezwa, hospitali zetu, na pia wale watu ambao wako diaspora ambao wanaishi huku, tunataka kuona usawa. Hiyo mambo ya the winner take it all imeathiri sana Kenya pakubwa, na haswa hapa Mount Kenya. Kwa hivyo sisi watu wa Mount Kenya, we have a declaration. Tutaenda kila mahali katika Kenya kutangaza ya kwamba hatutanyamaza, na tutamwambia president wetu Ruto ya kwamba lazima akubali kuambiwa na lazima asikilize sauti ya punda mwenye anafanya kazi. Watoto wakikuja huku ama wamama wakikuja huku kwa kanisa, shida zote zinaleteanga kwa kanisa. Wakati hata diaper inaenda kutoshwa ushuru na vitu vidogo vyenye mwananchi anahitaji kutumia, tunataka kusema adhiri zote zikija kwa wananchi zinakuja kwa kanisa. Kwa hivyo tunataka kuomba wa Kenya kukataa kabisa kabisa. Nataka kusema si nzuri, na tunaendelea kuikashifu, si nzuri. Ni kusema shukrani kubwa sana kwa Bishop Gakuyo kwa sababu ya kutualika hapa ili tuweze kushiriki katika ibada pamoja, na pia kutupa nafasi ya kuongea na wafuasi wake ama waumini wa kanisa la Calvary. Na tumefurahia yale ambayo tumesikia, hata mahubiri ambayo tumepata kutoka kwa Bishop na wale wengine ambao walikuwa naongoza ibada. La pili ni kusema ya kwamba lile jambo ambalo ni nzito ni wakati umefinywa, na umefinywa na wale ambao wako kwa serikali kuwekwa uoga. Na hivyo pia ilikuwa katika kwa mahubiri ya kwamba hatuwezi kuwa na uoga wakati tumefinywa. Mwenye kukufinya unaweza shindwa kufanya lolote, lakini wewe kuigiza uoga ndani yako, hayo ni makosa. Na ni lazima sisi tutokezee na tuanze kusema ya kwamba hatuwezi kubali kuuzua uoga, na tutanunua uoga. Tuanze kujipanga kwa sababu serikali ya 2027 haitakuwa ya UDA. Sure. That one is clear in our minds. Yes. Watu wamekubaliana na wameelewa. Mm. Hamna matumaini kwa UDA. Sure. Zile vita wako nazo waendelee nazo ndani huko, lakini wasije wakafikiria kwamba watapigana alafu tuwafuate. Ruto mwenyewe hata sifikiri ni serikali. Yeye mwenyewe ametembea Kenya dunia mzima. He has now borrowed 7.2 trillion shillings in 1 year, 10 months. Uhuru had 10.6 trillion in 10 years. If this guy continues at this rate, sijui atatuacha wapi. Lakini ile shida kubwa, it is not even the borrowing. It is the fact that there is nothing we can see
that corresponds to the amount borrowed. What we are seeing is opulence. Watu wamebadilisha maisha yao. Hata saa, I don't know how it looks different. Ya 500 na milioni 55. I think they all say the same. Yote inasema saa ni moja. I don't think kuna inasuamisha jua ama kitu kama hiyo. Unafaa kiatu ya 160, 160,000. Ati ukikaa chini lazima uinue mguu juu ndio tuone suru ni nyekundu. Muchipi, 460. This is wastage. The wastage that we have. Yet tuna watoto haendi shule, hospitali hazina madawa, watu hawawezi kukula, hawana namna, the single mothers, all the suffering is so much, and the opulence that we are seeing. This is a disaster. We must move away from this disaster. We start organizing ourselves now.